za kuhuzunisha ambapo huzuni ilitanda katika kijiji cha Kwa Amos, kaunti ya Nakuru kaskazini kule, baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 15 kumuua binamu yake kwa panga kutokana na mzozo ama walikuwa kizozania miwa. Victor Ogali alipata taarifa hiyo jioni hii na hii hapa anatuarifu zaidi. Wakaazi wa kijiji cha Kwa Amos wakaangalia kwa mshangao mwili wa mtoto wa miaka 8 aliuawa na binamu yake baada ya kuzozania kipande cha mua. Mshukiwa ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya St. Anthony alimkata marehemu shingoni kutumia panga huku akimjeruhi dadake kwa kumkata begani. Baada ya kutenda unyama huo, mvulana huyo alimtupa binamu yake ndani ya shimo na kujisalimisha kwa polisi. Oh, it was around 11:30 a.m. when a person aged 15 years by the name Peter Mbukwa Kungu presented himself to the police station saying that he had killed someone. Kisha cha leo kimenishangaza sana sababu sijaona kisa kingine area hii kama vile nimeiona leo. Nyanya ya watatu hao Elizabeth Pomboi alidokeza kuwa mshukiwa alikerwa na wawili hao walipokwenda shambani na kuvuna zao hilo. Tukaona damu pale na panga. Tukaambia hiyo msichana kadogo kamepelekwa hospitali na haka kagine katoto kachanga hatukaoni. Sasa watu wakaanza kumtafuta kwa shamba. Watu wakamtafuta, wakamtafuta, ndipo wamempata pale kwa shimo. Mwili wa marehemu upo katika hifadhi ya maiti ya kaunti ya Nakuru ikisubiri upasuaji. Mzozo uliotokana na kipande cha miwa baina ya watoto wa jamaa moja umekiacha kijiji hiki cha Kwa Amos na huzuni na majonzi. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.